Mimi nataka muamke mapema. Semeni tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka wa 2022. Mapema na asubuhi uamuke upige kura. Ubishe jirani hodi, kama ajamuka umuamu, umuamushe. Ukipatana na mlemavu kwa barabara umsaidie. Uende upige foleni. Tafuta picha ya ukijana kuna masikio kubwa, uweke nini? Tick. Na ukiangalia hizo picha, mimi ni namba 4. Ni wale ambao wataokoa akaunti yetu ya Machakos. Waita na Suluhu. Tuko pamoja? Lakini hiyo usiku tumesikia wamepanga njama, kura zikihesabiwa ati wataleta vurugu. Nyinyi mkuwe macho, kura zenu zisiibiwe, kwa sababu hiyo ndio kura ambayo itapatia wanarika wetu future. Matuko kenda mwai wanana kwacha zaziana. Matuko kenda mwai wanana kwacha tene. Mwamuke mukune kura na moko na mao. Kana mwe asiata na moko na mao. Tisawa.